Kwa majina naitwa Calvin Suchie, mimi ni assistant coach Gusi. Igemia leo sofa kama mimi kama coach hajakuwa mbaya. Vijana wamejaribu, at least tumegawa hii points, tumepata point moja moja kwa goals mbili mbili. Hatujawa na shida yote. Ingawa wachezaji wamejaribu kupush venye wanaweza. Tactically hii game imetubeat kidogo, lapses ya endurance kidogo kwa wachezaji. Ilirudi kafika mali muda wa 80 minutes hapo, tumebaki tumekatikiwa kidogo na nguvu. That's why tumejaribu na tumemaintain hivyo na hiyo points mbili, hiyo goals mbili pekee yake. Tutajaribu kurudi kwa kiwanja tukibuild hiyo endurance, then hizo games zenye zimebaki tutajaribu kuzichukulia venye zimekuja, na tutazichukulia kama finali. Hizo games zote zenye zimebaki tutajaribu, kama tutaweza kupata point tutajaribu kubaki kwa ligi.